Okay, mimi naomba tuelekezane kitu kimoja. Kama wewe ndo mara yako ya kwanza kutumia Minapro net, make sure ukishaingia una update server. Ila kama ushawahi kutumia HTTP custom, hii Minapro net haitokusumbua. Ila mimi naomba tuelekezane, ndio maana nikatengeneza video kama hii. Kama mara ya kwanza ukishaingia utaikuta ipo kama hivi application yako. So unachotakiwa kufanya ni kuwasha hichi kitufe hapa ili kuanza setting. So utakiwasha. Ukishakiwasha utabonyeza hapa palipoandikwa custom payload TCP mode. Ukishabonyeza hapa, kwa wale ambao wametumia HTTP haitawasumbua. Utaenda utatafuta neno limeandikwa custom DNS. Utabonyeza custom DNS. Baada ya hapo sasa utakuwa tayari umeruka vifungu vya kutengeneza au kuseti hii Minapro net. Kitu kingine, kuna kitu hapa kimeandikwa server, kinaitwa server au kimeandikwa American. So hapa unaweza kuchagua server yoyote, ila kwa ushauri chagua American au German, kidogo zinakuwa zina speed. Kwa hiyo ukishamaliza hivyo utajaribu kuconnect, ila usihadi masaa. Hapa palipoandikwa add 4 hours usibonyeze, itakusumbua. Umeelewa? Kwa hiyo tutaconnect tuone. Utabonyeza okay. Kama unavyoona na SMS za WhatsApp umeona inavyokuwa, na SMS za WhatsApp zinaendelea kuingia. So utaskip videos and then itakuwa iko connected. You see, hakikisha imeandika connected kwenye status, na hapo basi utaendelea kutumia, ila usibonyeze add 4 hours, hii itakusumbua.